Sasa mwamke. Ni mambo gani sasa? Mimi nishakwambia kila siku ukitaka kutoka na watu, toka na watu ambao wana chiki. Watu ambao wana maarufu. Ili mimi na wewe tupate hata nafasi kuvimba. Sasa unakuja kutoka na kina mama rafiki yangu, sasa mama ana maana gani hapa hapa mjini? Mtu ana chiki, anashinda kwenye vilabu. Haya, juu sasa nikakwona na nani? Yule nani? Ami je? Wale watu ambao hawana tamaa yoyote. Kiamba na mdharau. Huko zinyo na baza ambao zina viraka, ndio mimi nimeibisha bwana. Toka na watu ambao wana vipato. Mweza. Kwa nini unasaksia hiyo show hiyo kwangu aliyakuwa na unajua kabisa kuna dada ambao wana kiki mjini useme kidogo nao. Sasa mimi mimi unataka nipate na mimi umaarufu hapa mtaani kama mke wangu atoka na watu ambao kuna vipato vyao. Kwamba mimi wasi mwanaume. Shidako si dusko. Dusko. Hivi kwa nini huwezi kujitegemea wewe kama mimi mpaka unitegemee mimi? Ah, ndio ndio wakati mtu wangu una muonekano. Mtu wangu una kitu. Mtu wangu una mambo. Mtu wangu una mvuto. Ah, utanitia aibu bwana. Eh, nataka nijulikane mpaka kwenye vyombo vya habari. Sasa, endi niangalie. Yaani wewe ni pensa, una uwezo kutoka na mademo ambao busko zipo. Sasa, alafu mimi nitakuwa na kitu. Taifu zangu kama kuna mama. Mbona unashinda kwenye vilabu? Au mimi ndo ninawataka. Kwani pesa kitu gani bwana? Mama unakosa kiki mjini hapa. Tunaangalia moyo umependa wapi? Hizi zinatafuta alafu natakuwa niongeze. Wewe unanichamba hivi? Sina maana tena sasa.